Naibu waziri wa maji mhandisi Mary Priska Mahundi ahidi kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Tanga katika kuhakikisha kuwa maji safi yanapatikana kila eneo la mkoa wa Tanga. Amesema hayo wakati akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Tanga baada ya kufanya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya maji katika mkoa wa Tanga. Na katika taarifa hiyo naibu waziri amesema, kipekee niseme tu kwamba nimeingia katika mkoa wako, nilipenda zaidi kufika wilaya zote, lakini kwa sababu ya ufinyu wa muda nililazimika kupita baadhi ya wilaya zako katika mkoa huu wa Tanga. Nimeweza tu kupita wilaya 3 kati ya 7 za mkoa wa Tanga, lakini nipende tu kukuhakikishia nitarudi kupita wilaya kwa wilaya kuona miradi yote, hasa ile miradi kichefuchefu, miradi inayouzi, inayokera, na kuona kwamba natumia nguvu zangu zote na uwezo Mungu alionijalia kuwa sehemu ya kufanikisha nikishirikiana na wenzangu. Hii miradi sasa ni wakati wake wa kuenda kufanya kazi na maji kupatikana kwenye mabomba. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mapokezi yangu kwa ziara hii, nilipokelewa pale kwenye kituo mradi ule wa Pongwe Muheza. Niliweza kuona na niseme tu kwamba shughuli ya ule mradi inaridhisha. Na hivi karibuni mradi ule utakamilika na kuweza kutoa huduma ya maji ndani ya eneo lile. Kwa sasa hivi taarifa niliyopewa kuna mgao wa maji, lakini tumepeana maelekezo kuona kwamba mradi ule unakamilika kwa kufika mwezi wa pili mwaka 2021 ili mgao wa maji uweze kuisha na wananchi wetu tuweze kuhudumia maji katika maeneo yao kwa karibu. Lakini vile vile mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilifanikiwa kufika katika bwawa la Mabayani na pia kuona maabara ambapo shughuli zao za kusafisha maji zinafanyika. Niliweza kuangalia pia uwezo wa lile eneo, ile maabara kule kwenye bwawa, hakika panafanya vizuri. Tatizo tu kidogo ni eneo la treatment ya maji, eneo sasa limekuwa likizidiwa, lakini kuna mpango mkakati wa kuweza kuona kwamba maboresho ya yale mabwawa yanaongezeka kwa cubic meter 15 kwa lengo la kuona kwamba sasa tutaongeza uwezo wa kusafisha maji, kwa sababu kwenye vyanzo maji yapo. Na lengo kubwa ndugu zangu ni kuona kwamba wananchi wote wa mkoa wa Tanga wanapata maji katika mabomba, maji ambayo ni maji safi na salama. Lakini vile vile tuna kazi ya kuona tunaendelea kutoa elimu kuhusiana na usafi wa mazingira, kwa maana ya maji taka. Kwa Tanga inatolewa huduma kwa 7% tu, hivyo ipo chini, na tutahakikisha tunafanya jitihada za makusudi kabisa huduma hii nayo iweze kupewa kipaumbele. Na hata kwa wenzetu ambao wanahitaji kufungua viwanda pia tutawazingatia kwa kuwapelekea huduma hii karibu kabisa na mazingira yao.